au watu wakitushika. Na nikuze ngekuwa imejaa. Lakini sasa hii ni movie inamaliza saa hii sasa ni 5 hours. Tumemaliza season 1. Tunaenda season 2. Na sasa mimi nataka kupongeza au mapolisi wenye wanafanya kazi. Wakifanya vizuri, tutajua kumbe wanafanya kazi vizuri. Lakini wakifanya vibaya, waache kushika watu wa mask. Na hii kazi wamalize. Wafanye kazi yao. Hii ndio kitu yenye walikula nao kiapo. Mwendo wa saa tano na nusu wale watu walikuwa hapa kwa bani kuna watu walikuja wakaingia na wengine wakabaki hivi ya bani na kwa harakati hizo hapo ndani ya bani kuna tiangas ilirushwa na wakati hiyo tiangas ilirushwa ilileta msisimuko kwa wale customers wale walikuwa ndani. Nikapata habari, nikapigia regional police commander, akakuja hapa na other officers, kuja kuona what was happening. Then, after some times, kuna one of those suspects, na tujui, aliandika kanote, akapea mama. Akaambia mama, niwekee 100,000 hapo, na tukuane, na utupofanya hivyo tutakumalizia. So that lady panicked, na wakati ya panic, alifanya watu wengine wakatoroka. Tukakubaliana na regional police commander, wale watu wote walikuwa kwa bank. Tuchukue.